kuweka ajira fee katika area zangu hapa Kibleni. Kazi yao pia ni kushirikiana, sababu mimi najua polisi wamepata ripoti mapema sana. Wakati risasi zililia kwa Samaria wema, walipiga ripoti kwa polisi, walipiga simu kwa polisi. Polisi kama wangekuwa wakuwajibika, wangezingira na kublock barabara za kutoka hapa Kibirili na kukamata wale majangili ambao wanatengibia na buduki na kuwahangesha watu yangu. Mimi nimesema hivi, tumechoka na kuanzia siku ya leo. Hata mtu ya busa barabara hawezi shika mtu ya busa kwa barabara kama hawajakamata wale wakoro. Habari ambayo imetolewa saa hii, ingawa haijathibitishwa, kwamba wale wakora wameiba shilingi milioni 30 ushirika na kupiga wale, siondoke hapa na kama yele ba ya Kabusie ambapo wameua jana mwalimu juzi, mwalimu ambaye yako mmoja tu Benishu, kama haitafungwa, kuna wakati mwingine ya kijana ya bodaboda aliuawa, tunazika huko Maeni, iko kijana mwingine ameuawa, tunazika siku, mezika siku ya leo. Kwa hivyo hiyo ba nia kiti cha MCA Kimilili ward. Sasa hizi tena mimi ni chairman wa Kaptola FCS. Mimi nimekuwa pale na hata kama ni Mungu tu, kama singetoka mapema, labda ni mimi pia ningekuwa katika hiyo shida. Mimi ningependa kusema hivi, pole kwa wale ambao wameumia na familia za wakulima zote katika hii kaunti yetu ya Bungoma. Kitu ambacho kimeniweka hata uoga ni insecurity, kwa sababu pesa zetu, kila mtu mwenye anajua tunakuja tukuleta pesa kwa ushirika ni mtu mwenye ako cooperative bank. Huyo ndiye atajua tumebeba pesa na tuko jiani tunakuja. Sasa tunataka tena kusema ya kwamba hii mambo imetendeka kulingana na ile mall, ile mtu mwenye alipiga labda simu kutoka cooperative na polisi wenye walikuwa hapa. Sababu tukiwa pale, jamaa mmoja amepambana kabisa, amepiga simu akajulisha askari ya kwamba tumeibiwa, watu wao hapo wakora, mkuje mtusaidie. Imechukua karibu 30 minutes ya askari kutoka hapa police station kukuja hapa ushirika. Kweli hiyo ni ungwana. Alafu kitu kingine ambacho kimefanya hao watu wamezembea kazini ni kwa sababu ya OCS. Na nimecomplain kila wakati. OCS haizi, tunataka kusema ya kwamba ukikutana naye kama anakula miraa pale penye anakula, wananchi wanaenda kuchukua sheria mikononi mwao. Si ndio? Hatutakubali OCS kula miraa, si ndio? Aende ama namna gani? Kitu kingine ni kwamba kuanzia leo hakuna mambo ya kushika watu wachanga, si ndio? Sababu kazi yao ni kushika watu tu kwa pombe, si ndio? Sasa Insecurity si tunataka transfer ya polisi wenye waka hapa wote. Juzi mwenzangu ameshikwa, amepigwa risasi, ni manager wa ushirika anaitwa Bwana Nadelenge, na tumekuwa na ofisa wawili wa polisi ambao wametoka Bungoma. Na comment yenye imekuwa pale tena, hawa afisa wakikuja kutuharakisha wakati wanakuja kupiga picha baada ya kitendo kutendeka pesa kwenda, wao wamesema kwa nini hawakuchukua polisi kutoka hapa wakwenda kuleta pesa huko. Hiyo inamaanisha pia walikuwa na kwa deal, si ndio? Na hii mambo ya kuchunga hii barabara, walichelewa. Kuna askari wengine hapa na mawanga, kwa nini hawakupiga simu hata watu wana mawanga washike watu? Hatuna kazi ya polisi hapa. Kama ni hivyo, wananchi tunaenda kuchukua hatua. Ni hayo tu.
life size. Yeah.
samani kwanza kuna mkubwa wangu kwa sababu tutazuia kidogo labda mheshimiwa sasa. So please kwanza talk of program.